Bwana Liza, mimi nataka nifahamu leo asubuhi ulivyoamka ile pub, umeona clip wa kwa Masava huyu hapa alafu Breezy huyu hapa. How do you feel? Yaani ile kwamba hey, hii ngoma mimi nimeshiriki kwa namna moja au nyingine. Ulijisikiaje? Binafsi nijisikia vizuri kwa sababu tunafanya hizi kazi tukiwa na matarajio makubwa kwamba zifike mbali. Kwa hiyo kitu cha hivi kinapotokea unakuwa unaona da, matarajio yangu yamekubali. Nilitarajia ifike mbali, kweli imefika mbali. Nimejisikia vizuri sana. Kuna issue waga zinaendeleaga mara nyingi sana nyuma mdundo ambazo watu wengine wanakuwa hawazijui. Kipindi kati ile kazi inafanyika na imani kubwa ulikuwepo na ulikuwepo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa ushauri. Hem, niambie kitu ambacho Big alikizungumza ambacho leo unakuja kukiona kama kime happen kwamba hey, hichi jamaa alikizungumza wakati wa production na leo kimetokea. Naweza nikasema yani kitu cha ajabu kwenye wakati nafanya wimbo wa Kumasava na nafanya mixing si kuonana na Diamond. Kwa hiyo katika ngoma ile hakuna siku tumekaa pamoja tukawa tunaizungumzia kwa sababu ngoma ililetea stukizi. Yeah. Na mpaka sasa hivi haja kucheki kukuambia kitu chochote. Hiyo ni kawaida, watu tunachat tunafanyaje? Ngoma imeenda mbali hivi na hivi na hivi, watu wanafanya challenge, vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Hapo nilikuwa nazungumzia tu kipindi naifanya tu kwa pamoja. Kwa mitandao ya kijamii tumemwona Istukizi akiwa mbele, yani kwamba hey, I'm proud of this na nini na vitu kama hizo. Wewe umekuwa low key. Mimi nilitamani leo labda utupe tofauti kati ya producer na producer ambaye anakuwa anafanya mixing mastering. Yaani tofauti wa hao watu wawili wanakupa wapi na values zao zinakupa wapi kwenye kazi ya msanii? Nikianza na kwenye value ya kitu, ni value ni wewe mwenyewe unajipa. Ndio maana unaweza kukuta sometime sound engineer ana pesa nyingi kuliko producer, wakati mwingine ukuta producer ana pesa nyingi kuliko sound engineer. Kwa hiyo wewe ni samani unaojipa wewe mwenyewe. Na kuhusu labda kusema mitandaoni nini na nini, najua kila mtu na namna alivyozaliwa. Kuna mtu mwingine anapenda mitandao, kuna mtu mwingine apendi mitandao. Kwa hiyo hiyo ni nature ya mtu kwamba wewe una yani uko vipi, unapenda mitandao au upendi mitandao. Kwa hiyo vitu vingine, mimi sio mtu wa mitandao kama watu wanavyonijua. Kwa hiyo niko hivyo tu. Kwa hili tunampa Istukizi maua yake, si ndio? Yeah, si kafanya kazi bwana, kafanya unyama. Sasa Mapozi ni miongoni mwa ngoma ambayo uliifanya na kitaalamu ni ngoma ambayo ilisampiwa kutoka kule kwenye Mapozi ambayo aliimba Mr. Blue. Sasa hivi tumeona kuna namna wasanii wa zamani huwa wanajaribu kurudisha ngoma zao za zamani na zinafanya poa. Ukiangalia pia hata yule ambayo ilikuwa ni IY na Mario na nini. Binafsi sasa hivi wewe hapo ulipo kama producer, niambie ni ngoma gani mbili ambazo za way back ambazo ukizisikiliza unasema da, one day natamani ni mvute fulani na fulani alafu nifanye kijambo. Kwa kweli swali limekuwa la kustukiza, sikujipanga na kitu hicho. Kwa yani in short sina haujawahi ku dream, sijawaza kitu hicho. Ikitokea labda bahati mbaya unafanya hivi, hapo sasa mpaka nifikirie sana. Unajua kuna ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri ambazo ukichukua ukiridu itafanya vizuri pia. Kabla sijakuacha, kila ngoma ambayo inaolia mtaani lazima usikie Kamix Lizer. Pengine before tujije kwenye mafanikio ambayo unayapata, natamani nifahamu msanii ile umfanyie mixing inabidi atoboke shilingi ngapi mfukoni? Hapo katika kutaja nani bwana, hatuna bei maalum. Kila mtu akija na mchango wake, atakavyokuja unampa kwa wastani wa idadi. Hivyo. Sio. Yeah. Bwana Lizer, unarudishaji katika jamii kwa sababu sasa hivi wewe ni miongoni mwa producers ambao wamefanikiwa. Yaani ukimzungumzia Lizer unataja icon kubwa kwa Afrika pamoja na East Africa. Unarudishaji kwenye jamii? Kurudisha kwenye jamii, kuna aina nyingi ya kurudisha kwenye jamii. Kama hivi mimi nimeamua kuwa na record label na naangalia vijana wenye vipaji, nasema wasogee hapa tufanye kazi kama ambavyo sasa hivi nimekuja kumtambulisha Byte Star na tunaye Nara tayari. Kwa hiyo hivyo ndo ninavyorudisha mimi kwa jamii. Pengine dream za Lizer mpaka sasa hivi zilipofikia ni wapi, kwamba one day natamani nibebe tuzo fulani au nifikie level fulani? Binafsi dream nyingi ambazo nilikuwa nazo nishazitimiza. Sema binadamu tunavyoendelea kuishi unaanza tena kuwa na dream mpya kutokana na pale ulipofika. Unaanza sasa hivi nimefika hapa, nikifanikiwa nikafika huku itakuwa vizuri zaidi. Hivyo bwana, umetisha sana, asante sana.